wale uliotoka na wao, ulipoachwa, pia hawana haja na wewe. Mimi ndio sikuwa na haja nao, niliwaacha tu. Ni wa watu? Ha? Ni wa? Mmoja alikuwa bwana mtu, mmoja ni kijana tu. Lakini sasa unatoka nje kwa na watu ambao hauwataki pia. Ha? Umetoka nje na wao na pia hauwataki. Utaki? Siwataki juu sijaenda nao mimi. Tayari ni kwa mimba na mimba ni ya bwanangu. Lakini kwa nini natoka nje? Sababu ya hawa watu. Unaona hawa? Hawa watu wako ndani yako wanakusumbua na wanasumbua watu. Unajua? Ninayatoa leo. Ubakie na macho tofauti na hizo macho mengine. Niliambiwa kutoka kitambo hata shuleni nilikuwa naambiwa na mwalimu. Uliambiwa na? Niliambiwa kutoka kitambo hata shuleni nilikuwa naambiwa. Na nani? At, na mwalimu. Kwamba? Nilikuwa nikifundishwa, nikiangalia mwalimu, mwalimu ananiambia, "Wacha kuniangalia na macho ya umalaya." Oh, mwalimu alikuwa anakuambia unamwangalia na macho ya umalaya. Sasa haya ninang'oa, tunaweka mengine mazuri. Amen. Okay. Macho ya usherati ama uzinzi ni roho iko ndani ya mtu. Hiyo roho ikiwa inatumia macho yako ina, ukiangalia huyo mtu inamvutia. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia sisi ni roho tu. Roho inatumia macho yako kama madirisha. Ukiangalia huyo mtu inamvutia. So ni hiyo roho iko ndani yako, wewe ni mfungwa. Kama vile nilikuwa nafundisha, wewe unakuwa mfungwa wa roho fulani. Na ukifunguliwa unakuwa tofauti leo tu. Amen. Pastor, pia tangu nizaliwe nimelelewa na shida sana juu mamangu alikuwa bibi watatu kwa babangu, lakini aliniacha nikiwa mdogo. Nimelelewa na nyanya. Juu babangu alikuja akawa mwanamke, lakini yule mwanamke alikuwa ananitesa, nikatoroka nikaenda kuishi na nyanyangu. Akakuja akafukuza huyo mwanamke tena akawa mwingine. Ikawa nikienda shuleni nikirudi nyanyangu hana chakula wala chochote, yule mwanamke babangu. It's okay. Tusiongee kuhusu nyanya sababu tuko kwingine sasa. Ni wewe ukombolewe na maisha yako yawe tofauti. Sawa. Amen. Asante mwana. Unatoka wapi? Natoka Changamwe. Ai. Huko Changamwe unaishi na nani? Venye tuliko sana bwanangu, watu wa wenye najua pia walinikataa. Ikawa na nikakodesha nyumba kwa mtu hapo tu jirani karibu na bwanangu. Nikakodesha nyumba. Mwezi ndio umeisha, sina pesa ya kulipa. Na huwa unakula unatoa pesa wapi? Eh? Eh? Kukula? Eh. Ila kukula sinaenda nakopa. Uwezi kukopa mwezi mzima? Siwezi kukopa mwezi mzima juu nitaenda kukopa. Ama ni nikiwa nimewadanganya huyu mwanaume tu wa kando nimpigie simu. Nataka unitumie pesa fulani, ananitumia nanua chakula. Akuulizi swali? Aniulizi. Unampigia mwanaume unamwambia nataka pesa ya kukula, anatumana? Haulizi? Hey. Mwanaume. Ni sawa mwanangu, utafunguliwa leo tu. Amen. God bless you. Mami karibu.